Hey brother Sudi. Yep. Mambo vipi? Mambo fresh kabisa. Karibu kwenye studio zetu, ndo kama tungependa tuzungumzie ngoma yako ambayo umetoa mpya inaitwa Maulana. Yeah. Tuingie kwenye Showtime na the Celebrity Seat. Tukianza bado kuna shikaji ambao wanakusikiza sasa hivi. Yeah. Mimi naomba nipatie freestyle moja kali sana ngoma ambazo umefanya before. Mbona isiwe sasa hivi? Unataka kupiga sasa hivi? Sawa, twende nayo basi. Tuendelea. Najua umeghafilika kidogo. Shetani ndio ameleta mikogo. Na mambo mengi tu ameziba paka mboni zako za macho. Naomba urudi, piga goti kwa Mola wako. I say yeah, Maulana ndiye anaitoa. Basi ndugu poa, acha kujizingua. Yeye ndo bwana, bwana wa mabwana. Hey, bwana najua umeghafilika kidogo. Na shetani ndio anaileta mikogo. Ah, na mambo mengi tu ameziba paka mboni zako za macho. Ah, naomba urudi, piga goti kwa Mola wako. Maulana ndiye anaitoa. Basi ndugu poa, acha kujizingua. Yeye ndo bwana, bwana wa mabwana. Yeye ndiye. Of course mazee, ni ngoma nyingine kali sana bethe. Shout out kwa Teddy B pamoja na Angwale kwa kazi ambayo wamefanya Maulana. Yep, kabisa. Ni mara pili nasikia umefanya kazi na Teddy B. Ndio amekuwa official producer wako ama inakuwa vipi? Ni vile tu alikuwa yuko poa, anafanya kazi yake nzuri basi hivyo tu, lakini amna. Alright fresh, umefanya Iromo na Timmy, kazi ambayo ni kubwa sana sasa hizi. Are you thinking of being another track with him kwa sababu Iromo imekuwa ngoma nyingine kubwa ama una plan zipi? Kazi iko tayari. Ni kungoja timing yake, tukiingiana tu pap kinangu. Una plan za kuenda tizi na UG musically baada ya kufanya acts like Timmy, Amelina and Rabbit? Ya, nimeenda tizi na nishafanya kazi fulani kama mbili. Unaweza kumsikia mfano kubwa kubwa. Nimefanya tu na watu wakubwa, wasubirie tu watapata kazi nzuri ambao ni watu wakubwa East African. Yeah. Kwa hivyo hatuwezi gusiwa na kina nani hivi? Wache surprise la fiki anguka tumtalipata jibu. Alright fresh. Kilicho kuinspire by the way ukafanya kazi ya gospel ni nini? Una plan za kuchange dini au ni test tu ya muziki? Mimi nimeimba kuhusu Mungu. Mhm. Wengi sana wanadaisha panga siju kuimba gospel nini. Mimi naona tu naimbia kuhusu Mungu, Maulana ndo anaitoa nini hivyo yani. So ni kama vile msanii yote ule unapata wasekuli anaweza kuimba nyimbo ya Mungu na nini nipo tu. Mbona hujaniambia nyimbo ya dini ya Kiislamu unaniambia Mungu ya gospel? Oje mimi nimekusikia umefanya gospel by the way. Manake hiyo ngoma inakaa wapi? Okay, inakaa gospel. Though ile kulingana na message ambayo umetoa na nako Uislamu haiko kwa hivyo. Uislamu hizi mbaya. Yaani vile live ile ngoma yenyewe. Sawa tu, vile ambavyo watu wataipokea mimi sina shida, ili mradi yani watu wameipokea vizuri. Mimi naona tu nimeimbia kuhusu Mungu. Sasa wao ndo wana category, sasa wanaiweka either ni gospel either ni hivyo, lakini mimi naona tu nimeimba kuhusu Mungu na sawa tu wewe. Maana kwa unajua pia nimefuatilizia ile video, nimeangalia kulingana na vile ambavyo umeimba, yani ni kama kuna mtu ulikuwa unagusia story fulani hivi, ni kitu ambacho kilitokea ama ni story tu? Ni kitu ambacho kilinitokea, ni best yangu ambaye alikuwa wakati tulipokuwa hatuna, tulikuwa fresh, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, tuna hustle. Bahati nzuri Mungu alimuonekania yani na akaupunch. Akaanza kuonesha madharau paka maskani, yani kupita yua pita tu bila salamu. Sasa ilifika wakati yani mimi mwenyewe nikasema kitu ambacho nitaimba mimi nitamwambia tu kuwa ajue pale ambapo yuko yeye ni Mungu ambaye amemfikisha pale. So kwa sekunde tu anaweza kurudi hata akawa chini kushinda hata sisi pale ambapo sisi tukushaona. Nikaimba nyimbo kuhusu hiyo, Maulana ndiye anaitoa akao kijuani. Kwa hivyo huyu ninja ushapata naye wanonwanu ukamwelezea mama wangu kumpigia message tu ya kimziki? Mimi nilipiga. Sojua sini wasanii bwana. So yeah, unapata kitu kama hicho, labda ukifanya kama hivyo ata change na nini. So nikaonelea tu hata nifanye tu. Are you thinking of whether kumapproach uweze kumwambia, manake mlikuwa washikaji kitaa? Sijamapproach kwa sababu unapata alikuwa ni yeye yani asemezeki ambiliki. So ina haja gani mwende mkaanze tena kuvurugu na mtu?
So acha labda nikiimba atasikia atafeel, but kimimi naimbia pia kuna watu wengine, si yeye peke yake. Mm-hmm. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu kama hivyo, unapata mtu anakuwa vibaya, baadaye akiwa poa anaanza kujigamba yeye kuwa ndio kila kitu, but amesahau hata Mungu ndo amempatia kile kitu ambacho alikuwa anaexpect kupata. Nimesikiza ngoma yako by the way kwa ndani sana. Kuna terms mbili ambazo umetumia, ningependa utufafanulie. Kuna term ya kwanza ambayo umeitumia, najua umeghafilika kidogo. Neno umeghafilika inamaanisha nini? Najua umeghafilika kidogo, najua umejisahau kidogo. Wow. Na shetani ndo anafanya hayo yote. Mm-hmm. Shetani ndio anaeleta mikogo. Hapo kwa mikogo sasa. Sasa hapo kwa mikogo, yani vile vitu vote ambavyo vimekufanya ukaghafilika ni shetani ndo analeta haya mambo yote. Bwana. Yeye ndo amejiweka mbele, ushaona? So na mambo mengi ndo maana amefunga paka mboni zako za macho. Uoni kuwa ni Mungu ndo amefanya ukapata kitu kama hicho. Nimependa zile lines zako ambapo umeandika. Huaga unajiandikia mistari ama kuna mtu pia huwa anakuja in between pia anakusaidia kuandika mistari? Yaani na mistari kama mchanga wa bahari. Umejiamini. Niko sawa, yani namshukuru Maulana amenipa kipaji, naandika tune yangu mwenyewe. Naweza nikakupigia paka beat yani kwa mdomo tu. Kama ni kodi kama ni nini, nikakwambia mimi nataka kitu fulani kiende hivi na nikakusketchia ukasketch wewe producer paka kikao. Na ushaitumia hiyo opportunity ya kuandikia wasanii wengine muziki ama kuna mtu haja kuapproach bado? Mimi nishafanya sana, nishaandika sana. Oh, umeandikia washikaji. Na mimi mwenyewe pia huwa naandikiwa, si atakuwa naandika tu peke yake. Because unaweza fika msanii mali fulani unajipata mistari yani kuja aiji, ama umeshafanya ngoma nyingi, ama unapata ni akili yako haiendi poa. Aha. Yani so pale unapotafuta mtu anakutungia na ngoma na kapoa. Okay. So naandika na naandikiwa. Baadhi ya studio unatokea maeneo ya Mombasa? Mimi natokea maeneo ya Mombasa, Kisauni, Magodoroni, Mbeya. Alright, kuna kitu moja ndo kama nimeki observe toka kwako. Yeah. Unless unaambie the right way. Nimeona Susu alitoa kazi na Chikuzee. Unajua kuna vile wanafanya kazi wao kwa wao pia. Mimi nishafanya na Chiku. Nishafanya na Chikuzee kitambo, lakini nishafanya na Kigoto. Sona, nishafanya tukiwa number one academia, tukafanya niko nawe. So, mi nishafanya kazi nyingi sana. Ah, okay. Yeah. Mi nasema salute sana baadhi kwa kuchukua time yako kuweza kuongea nasi. Mi nimeshukuru sana. Before tufunge baadhi na swali moja tu la uzushi. Unajua una vocals nzuri sana, yani sauti yako kimziki, na naamini una una sauti poa pia pande za kitaa. Huaga una vibe mabinti au ni vice versa? Unajua kuna mabinti huaga wanatamani sana mwanaume sababu ya sauti yake ni poa, vile unapoimbaga ni fiti. Kuna mabinti ambao kama wanaku approach wewe kama kutongoza hivi. Na mimi wanapenda sababu ya muziki. Yaani mimi wananipenda sababu ya sauti yangu na muziki wangu, na mimi nawapenda vile vile sababu wanapenda, ni kama mashabiki zangu tu. Yeah. Kwa hivyo ni kitu ambacho kuja kipata bado. Ni kitu ambacho yani vitu ambavyo viko yani, lakini mimi nawapenda kama mashabiki zangu na mafans wangu sababu napenda muziki wangu, sauti yangu, so lazima mimi pia niwapende. Okay, kwa mashabiki wako unaambiaje? Maana yake mwaka mpya ndio kama nani umeingia na mambo mapya hivi. Yeah, kabisa. So mashabiki wangu naambia shukrani sana kwa kunitoa pale ambapo wamenitoa tangu enzi za Banati mpaka sasa Maulana. So nasema shukrani sana, wazidi kunisupport, nahitaji support yao zaidi na zaidi, wazidi kunipeleka mbele zaidi. Wajua mimi huwa siku zote huwa nachambua kila siku, huwa sitaki kufika. Nataka kila siku yani nijue pale pale nataka kufika pale, but sijafika. So nashukuru sana, na Mungu awajalie kila kitu ambacho kile mtu ambacho ufanyo wangu yuataka, basi Mungu amjalie apate. Maulana ndo anafanya kila kitu. Na kwa wasanii wenzangu ambao unapata bado hawajafikia sehemu ambayo nimefika, wawe na subra. Na kitu ambacho watatunga, watunge kitu kizuri ambacho kitafunza jamii na wasukume ngoma, na pia wawe na subra kuwa kila mmoja na siku yake. Ikifika siku yako Maulana, basi atakuwezesha na utafika mahali ambapo unataka. Okay, shukrani. Swali la mwisho brother. Nikiangalia naona Kenya ni industry ya muziki sasa ndo kama ina change to a better place. Unaweza niambia one of the reasons ambazo kinachangia washikaji wana change to that level? Muziki unabadilika, ushaona kila siku, na watu wameona kuwa kwenda next level lazima ufanye quality music, audio quality, video kupush matres. Sai yani unapata si wenyewe tunapenda muziki wetu kama enzi za kina Nameless Easter, sababu ilifika wakati fulani muziki ulikorogeka ukaingiwa na watu wengine, ushaona. So
ni kitu ambacho kimefanya paka sahi unaenda vizuri ni kuwa tunapenda mziki wetu wenyewe na tunafanya quality na kila kitu na tunapushi mziki vizuri. Mimi nasema shukran sana brother kwa kuongea nasi. Mimi pia nimeshukuru sana. Ninajua vitu vingine vitamu vinakuja. Yani zaidi na zaidi, sasa nishajipanga mwaka mzima niko full loaded. Fiti, uwe na wakati mwema brother. Na wewe pia na shukran sana. Salute sana.